Hivi, Mzaganza pale shingapi? Kama kawaida, unyama. Nakuuliza, Mzaganza pale shingapi? Mtoni mimi sifiki blaza. Hivi, ambapo watuelewani ni wapi? Mimi nakuuliza, hapo ninapoenda pale Mzaganza pale kuna eneo kama vile kabamsi fulani hivi. Bei gani? Ungesema mjomba, labda nikwambie kitu. Pikipiki za mkataba sasa hivi zimeisha. Na mimi hata kama nikutafutie dei. Mimi sitaki masuala ya pikipiki. Mimi nataka unipeleke Mzaganza. Hamna shida. Kaa twende. Nitakudhamini mimi mwenyewe. Ila na mimi unipe chochote kitu sasa. Wewe kaa, nitakudhamini mwenyewe. Tunaenda. Sio masuala ya mdhamini. Mimi sitaki mdhamini. Mimi nataka nakuuliza bei. Mzaganza pale shingapi? Anatoaga miezi 12. Mpya. Ila ukitaka ile yenye makaratasi kabisa anatoa 16. Oh my god. Hivi wewe kizie wewe? Bado sijamaliza na miezi 6 mpaka sasa hivi.